doors are open to work with all leaders, because we have one country to serve and we have one people, the people of Kenya, to serve. Wakati hawa viongozi wengine walinitembelea, akiwemo huyu Elisha, walisemekana ya kwamba walinitembelea na walikuja na tumbo zao. Bas, mimi hata mimi nimewatembelea na nimekuja na tumbo yangu. Kwani hiyo shida, kwani kuna mtu anawachanga tumbo nyumbani? So, tukimaliza hapa, kama iko chakula, mtupatie, tumebeba tumbo, tuweke ndani ya tumbo, hakuna problem. Tunaelewana? Kwa sababu chakula ni mambo kidogo, si chakula inakuliwa kila siku. Kama wewe uko na shida na mtu amepika chakula, si upike hata wewe, watu wengine unawalike, watu watakuja kukula. There is no problem. Tuko pamoja? So, mimi nataka tukubaliane hivyo, na hawa viongozi ambao wamenitembelea, tumekuja tukaongea vile natembelewa na viongozi wa taifa letu lote, and as leaders we must work together, because that is how it is designed, that all leaders work together for the people. So asanteni sana maaskofu, asanteni sana kwa kutunenea neno la Mungu na tutarudi.